vile umeongea jana, hiyo ni vitisho vikali sana. Sisi tunajua tabia yako sasa. Your true colors are coming out. Unataka kukataa matokeo ya uchaguzi baada ya kuona unashindwa, si namna hiyo? Mimi naomba kitu moja peke yake. Safari hii ukishindwa, tafadhali usichome watu kwa kanisa. Tafadhali. Tafadhali usichome watu kwa kanisa, tafadhali. Tumeelewana? Si mnajua tabia yake?